The question is, how can a sinner be made right with God? Swali lingine ni kwamba je, mtenda dhambi aweza fanywa vipi awe sawa na Mungu? That is the work of Jesus Christ on the cross. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu Yesu Kristo msalabani. That is a free gift. Hicho ni ni zawadi tuliyopewa tu ya bure. When any sinner say yes, I know I'm a sinner. Wakati mtenda dhambi anapokiri kwamba kweli mimi niko mtenda dhambi, and I repent of the sin, na sasa amnatubu kwa ajili ya dhambi, and trust in Jesus as the savior, na amini kwamba Yesu Kristo ndiye mwokozi, then he is made right with God. Yeye tayari amekwisha hesabiwa haki na Mungu. Now this is the relational making right with God. Unajua haya ni mambo ya kuhesabiwa haki na Mungu. Then now he is restored back to God. Ya kwamba sasa huyu mtu anaregeshwa upya kwa Mungu. But the next level is a deeper level of being right with God. Lakini sasa hatua nyingine ni ile hatua ya kuzama katika uhusiano na Mungu. That if the person continue trusting God, ya kwamba mtu anapoendelea kumwamini Mungu, have good relationship with him by praying and meditating on the Bible, ako na uhusiano mzuri manake yuwaomba pia yuwasoma Biblia, and obeying God in every way, na anamtii Mungu katika kila njia, then his relationship with God will go deeper and deeper. Uhusiano wake na Mungu utaendelea kudumu unakita mizizi. The first step is a free gift. The first step to be made right with God is a free gift. Ya kwanza kuhesabiwa haki na Mungu ni hii neema uliyopewa bure. The continual relationship is also a free gift. Na pia huu uhusiano unaopita mizizi pia ni neema tu, ni kipawa tu, ni zawadi, ni kama zawadi tuseme hivi. But the person must continue to have the relationship with God to build up the stronger relationship. Lakini mtu kujenga uhusiano wake uwe wa msingi na Mungu, ni lazima aendelee kuwa katika uhusiano na Mungu. And we must understand it's not his effort. Tunasema kwamba sio kwa ajili ya nguvu zako. He's just opening himself up so that God will fill him. Wewe kile ambacho unafanya tu ni kufungua moyo wako ili kwamba Yesu Kristo akapate kujaza moyo wako. Don't ever think that we achieve it by our good works. Usifikirie kwamba kuhesabiwa haki unahesabiwa haki kwa matendo yako. It's always receiving the grace of God. Hii unaipokea tu kwa neema ya Mungu. Like you hear me talk about how I love God, how I worship God. Unaposikia nikisema jinsi nampenda Mungu, jinsi ninavyomwabudu Mungu. Because God is loving me. Manake Mungu ananipenda. I hold on to the promise. Na sasa ananisukuma katika maagano. I appreciate God for the gift. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kipawa. I continue rely on him. Mimi nimemtegemea tu. It's all a gift. Hii ni kipawa tu ulipewa bure. When you receive the gift, then you have the gift. Ya kwamba unaipokea tu, haukustahili lakini unapewa tu kwa neema. It is not earned. It's not by trying. Sio wewe kung'ang'ana, sio wewe kufanya bidii kwa kupokea, kwa kuhesabiwa haki. Okay. Tunajaribu kusema kwamba hauhesabiwi haki kwa matendo yako, lakini unahesabiwa. Kuhesabiwa haki ni kazi ya Mungu mwenyewe.